Aya, safari ya rege imeanza, na mnakumbuka safari ilianzia pale Kisii. Safari ilianzia pale Kisii pa Matiangi, na hiyo rege ikaenda coast kwa 001, ikarudi Nairobi. Bado iko hapa. Tumesikia wameleta mapendekezo ya kuongelea juu ya rege, lakini tunataka kusikiza Wamarekani wao nasema nini hii mambo ya rege. Tumeona wameleta mapendekezo, wale timu ya Tangatanga wameleta mapendekezo yao, tutayasikiza. Lakini kwa mengi yale unataka kujua Wamarekani nasema nini, tufuate katika mtandao wetu wa Omotembe TV, tukikuletea Wamarekani wote na maoni yao na mapendekezo yao kuhusu PPI. Kwa hivyo zio nasaka, jua wingu nazangaa, hii PPI inakuja, Kenya ni nyumbani, sisi tumelelewa nyumbani, sisi wa Kenya, maoni yetu kama Wamarekani ni gani? La, tuko hapa kama Omotembe TV, tunakuletea live mapendekezo na maoni ya Wamarekani, Wamarekani wa Kenya yani. Wao wanasema nini, hii PPI wanaizungumza kifepi yani, kama ni maoni yao wanayatoa kifepi, unaona? So tufuate katika pale YouTube, katika Omotembe TV, nikikuletea live yote hapa kama Sami kwako. Tufuate pale upate kusikiza Wakenya wanasema nini Marekani kuhusu PPI, kuhusu Kenya ni yao na Kenya ni sisi. Kenya ni biashara. Bye bye. See you another time. Kenya song.